Na mtazamaji, hatimaye serikali ya William Ruto imeweza kuvunja ukimya wake kuhusiana na shambulio la jana la polisi katika birthday party yake Raila Odinga mjini Nairobi. Inspector Generali IG KOOME sasa hivi amedhibitisha kujitolea kwa kutoegemea upande wowote kisiasa alipokuwa akihutubia matumizi ya vitoa machozi ama risasi za vitoa machozi wakati wa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Raila Odinga siku ya jana. IG KOOME ameeleza wasiwasi wake juu ya tukio hilo na kuhakikishia Wakenya ama umma kuwa hatua zinazofaa zitachukuliwa dhidi ya maafisa ama mapolisi waliohusika na shambulizi hilo. Wakati wa hafla hiyo, mabomu ya machozi yaliripotiwa kutumwa ama kurushwa na kusababisha usumbufu na wasiwasi wa usalama katika sherehe ya Raila. IG KOOME amesisitiza umuhimu wa kudumisha sheria na utulivu huku akijiepusha na upendeleo wa kisiasa katika shughuli zake za kipolisi. Msimamo huo unawania na mamlaka ya utekelezaji wa sheria ya kudumisha usalama wa umma bila kuingiliwa katika masuala ya kisiasa. Ahadi ya IG ni uwajibikaji na sisitiza haja ya uchunguzi wa kina kuhusu hatua za maafisa waliohusika kuvuruga hafla ya Raila Odinga na kusambaza gesi za vitoa machozi. Ahadi hii inalenga kuhakikishia wananchi kwamba vyombo vya kutekeleza sheria vitashughulikia utovu wa nidhamu wote ndani ya nyadhifa zao. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka gazeti la The Star kama unavyotazama kwenye screen yako, the move by the police boss follows an outcry from a section of Kenyans. IG KOOME orders action on cops who attacked Raila supporters during his birthday. Hali inavyoendelea, wadau watakuwa wakifuatilia kwa undani zaidi shambulizi hilo kwa hafla ya Raila Odinga ya kuzaliwa. Kujitolea thabiti kwa IG KOOME kwa kutoegemea upande wowote kisiasa kunaweka kielelezo cha kudumisha amani ya umma katika utekelezaji wa sheria, ikisisitiza umuhimu wa ulinzi na haki bila upendeleo katika vyama vyote viwili nchini. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa hizi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku.